ya kina ya pumusishwe, unamunyima. Ati kesi iko kotini. Kesi iko kotini. Na hii ni wapi? Serikali uko wapi? Oh. Familia imepitia mateso. This is so Habari ambazo zinatufikia wakati huu ni kwamba familia moja kutoka upande wa Kisii bado inazidi kuhuzunika kwa kushindwa kumzika baba mwenye boma kwa miaka 6. Kuna video ambayo tulikuletea kwenye Africana CN kuonyesha mahali ambapo mzee huyu ameweza kuhifadhiwa kwa miaka 6. Na wanafamilia wakizidi kueleza wanasema ya kwamba jambo hili kutokea kwa familia ni kwa sababu ya ugomvi wa shamba. Wanasema ya kwamba siku ambayo ilikuwa imetengwa ili kuweza kumpumzisha mzee huyu, kuna watu ambao walijitokeza na kudai ya kwamba mzee huyu aliuza shamba lake, kwa hivyo hakuna mahali pa kuweza kumzika. Wanafamilia wanazidi kuiomba serikali iweze kuingilia jambo hili ili mahakama iweze kuwakubalia waweze kumzika mzee huyu. Ni machozi mengi sana. Tazama hii video na usisahau kusubscribe Africana CN. Six years. Yes, sir, grandma, I'll be back.